rafiki yangu nikifikiria enzi za ujana wangu na utoto wangu. Nilikuwa nikipenda magari. Yaani nilikuwa nikiona msikani kama huyu. Yaani niko hivi. Lakini leo hii ana shaka mpaka leo sijapata. Hadi huko. Karibu bwana Kalimbo. Asante bwana Kiatu. Karibu kae bwana. Hivi ndio vitu vyetu vya huko. Bwana Kiatu. Eh bwana Kalimbo. Toka niondoke hapa na msichana wako. Tumekuwa tukipata taabu mingi sana, kusumbuana, fanya hiki afanye. Makocha anaacha akiwa yako vibaya hivyo. Mimi mwanaume naosha vyombo kila kitu najifanyia. Alafu cha maajabu hivi karibuni juzi alinikuta pale kwa stairs. Akaniambia kuwa anataka kwenda kusalimia ndugu yake. Nikamruhusu lakini nikamwambia ndapo saa moja itafika kama ajarudi basi wewe utakuwa hatarini. Mpaka leo ajarudi. Ndio nilikuwa nakuja kumwangalia kama ako hapa. Kama amepotea tuanze harakati za kumtafuta. Hivi bwana Kalimbo, usubiri kwanza. Baba kwangu. Hivi, huyu mgeni ni nani? Maana tangu amefika namsikia yeye babaja tu. Sijaelewa chochote hapa. Hebu niweke ni wazi basi. Nasikia mtoto mtoto kapotea kapotea. Nani huyo? Mke wangu. Ndio. Huyu ndiye aliyemoa binti yetu mwaka. Kumbe ni wewe? Ndio ni mimi. Nzuri kukufahamu. Lakini nadhani pia sikufanya jambo sahihi. Lakini yeye anaona ni yeye mtamalizana. Ndio tutamalizana. Mzee alikubalia kila kitu na mimi sikuwa na bundi kwa sababu wazee tulio na pesa tukipata bindi mrembo kama mzee Kiatu tunafanya kama itikadi. Mmeangu sikia hiyo. Nakuelewa vizuri sana. Ila mzee Kalimbo. Ndio Kiatu. Hivi una maana kuwa binti yangu hayuko kwako? Hayuko kwangu. Alipotea njuzi. Yaani si kupotea ila samani wa kusema kupotea lakini aliniomba ruhusa kwenda kwa ndugu yake lakini mpaka leo hajarudi. Ndio maana niko hapa. Maana kama ndugu yangu ina maana yuko kwa kazi yake. Utajuaje mimi hiyo? Simuulize wale potelea kwako anauliza mimi. Ina maana gani? Wewe baba. Wewe ndio unajua alipotoka, alitoka saa ngapi na mjaa gani yuaja saa ngapi? Au mimi haani huko. Ninachotaka kujua tu mwanangu yuko wapi. Sasa mimi na mimi nimekuja hapa kumtafuta. Wakati mnaniuliza kwa wapi sasa mimi nashindwa kuelewa. Lakini wewe ni msaidizi kwangu mkuu kwa hapo. Bwana Kalimbo. Ndio mzee wako. Mimi ndio kuja kuniulizia binti yangu wakati mimi ndio nilikabidhi binti yangu mimi. Mzee wajua haiko hivyo kwa sababu alisema anaenda kwa shangazi yake. So mimi nafikiria hata usikue mkali. Chenye unastahili kufanya niende ukamwangalia kule kwa shangazi yake kwa sababu mimi kwa shangazi yake sipajui kabisa na hajarudi. So ukiwa mkali kwangu na maisha unanyekelea makosa ambayo hastahili kwangu. Na uchuku kwa sababu ni mwanangu. Kwa sababu mimi nilikuwa nilikabidhi wewe mwanangu mimi. Alafu wewe ukampatia ruksa akaondoka akaenda kwa shangazi yake. Sasa alipoenda kwa shangazi yake mimi sijui. Hilo linakuhusu wewe. Wewe ndio faa uchukue jukumu la kumtafuta. Fanya juu chini kivivote vile upajue hapo mahali. Mzee haiko hivyo kwa sababu akienda mimi sikujua kama atarudi. Na kama sikujua atarudi basi na kama ningejua kwa shangazi yake basi mimi ningeenda. Sasa sasa unaniambia nikamtafute wapi sasa? So ina maana sikujua kama atatoroka. Ina maana kuwa hii mipango ni ya kwenu nyumbani, nyinyi wawili ndio mnayejua. Sasa mimi nakwambiaje? Mimi namtaka binti yangu. Sawa, kama mkushinda huko kwako mlete huko kwangu. Mnaelewa sijui? Hapo mzee naona atuingiliani kabisa. Na mimi mambo ni mawili. Kama venye umenipea mambo mawili, mimi nakupea mambo mawili kabisa. Ehe, yapi hayo? Msichana wangu asiporudi, pesa yangu irudi. Kama irudi ndani ya hii wiki
Basi nikirudi hapa tena na vijana wangu utajuta. Nimeondoka mimi. Wewe baba tena. Wewe usitutishie. Umesikia? Hukujua kana mwanafunzi tupo kwa muoa. Endeni mkatishane huko. Na wewe mtu wako. Wewe mzee pia na akili yako ilivyokuwa huko miguuni wekanyaga. Sio bongo wako uliko mengia maji hiyo siku. Nilikwambia ni mwanafunzi yule. Sasa ndoa hakuna, hela ushamaliza. Iko wapi? Ah, bibi yangu. Niambie mazingira gani ulibadilisha? Hakuna. Utatumia pesa na utajua uwezo wangu. Utakufanyia unyama mkubwa sana. Na nimeenda. Usipotimiza haya mambo mawili ndani ya hii wiki, utajua mimi ni nani na nimeondoka na siongei tena. Na mimi vile vile umtafutie binti yangu. Umezoea mchanganyikio nakwambia wewe. Kama mchanganyikio wewe. Binti yangu nilipokuwa nakwambia usimuozeshe mtoto. Mtoto ni wangu. Najua kati ya mimi na wewe. Nani kichwa kwenye hii nyumba iko wapi? Nilikwambia babu katafute pesa ujenge. Naozesha mtoto nijenge badilisha mazingira kiko wapi? Nyumba ni ile ile. Umezunguka na kwato zako hizo umerudi hapa hapa toishi kwenye mazingira kama haya. Mzee tumia akili. Lakini binti yangu, mke wangu, unashindwa kuelewa kuwa kipindi nilikuwa namuozesha huyu mtoto wangu, ani mambo yote zawadi kocho kocho nilikuwa nakuletea. Nyama ulikuwa unakula. Leo hii unasahau. Nyama. Sasa nyama zilishia chooni nikwambie. Nyama alikuwa anakula. Ungekuwa wewe ungekula. Ungekula. Sasa kwa hivyo ndio ifikia tu sasa uanze kunichapa bali tukae chini tusaidiane. Wewe ndio mwanzo sasa unaanza kuniambia ni ya kwangu haya. Pole. Mimi kwa msaada sina. Cha kwanza nataka pia mimi mwanangu. Kwa sababu yeye huyo atakachofanya siku hii. Lakini nilichokupangia ni hichi. Asipoonekana, usipojua aliko, hata mimi ninacho cha kukufanya. Sio yeye aliyekosa kidogo. Hata mimi ninacho cha kukufanya. Kwa hivyo jipange basi. Aliwatandibata. Sasa ina maana kuwa ninyi mnashirikiana kulifanya jambo hili, si ndio? Mimi na nani? Mzigo huu umenituka mimi, si ndio? Au unataka kufanya hivi? Hiki karagosi chako ulichopata mimi sijui. Utaona naye wapi mzee wewe? Sawa, yaishi. Haya nitamalizia mimi mwenyewe. Umeelewa tu? Hata nenda katika shughuli zangu. Nenda babu wewe. Anakuhitaji hapa nani? Hapa. Ndio hapa. Vipi? Mnakuja bila taarifa? Hamjabisha? Mmesimama tu? Nyi vizu? Bwana Kiatu, nitaka nije na taarifa gani nyingine? Na nilikuwa nikitoka hapa nilikwambia mambo ni mawili. Msichana wako ama pesa zangu. Na tukabishana nayo nikitoka hapa. Na nikakwambia nitakuonyesha uwezo nilio nao katika kutenda unyama. Na leo hii nimekuja na vijana hawa wakufanyia kazi. Ndio unjue mimi ni nani. Vijana? Ndio. Uko tayari? Uko tayari boss. Pesa iko. Huyu mzee, muonyesheni uwezo wenu. Karibu. Hebu subiri kwanza. Hebu subiri kwanza. Hivi. Wewe unakula kili timamu kweli? Hata kama mambo mawili usema niatimize. Na kama mimi sijakuwa na uwezo wa kuitimiza, hivi itakuwaje? Alafu ndo natumia vijana. Naongea na wewe. Wakati nilikuwa hapo huko ongea na upole. Sasa hii tena huko ongea na upole. Kama msichana wako amepotea, kitu cha kwanza ungeomba msamaha. Kubwa vijana wangu, fanyeni kazi mzee hataki kusikia. Pole. Stop!
kuchoma mwezi. Kalimbo! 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 Wakati wote ukiwa na shida ya pesa, usisite kuja kwangu. Sawa. Shangazi, mimi naenda. Sawa mwanangu, usome kwa bidii. Haya, kwaheri shangazi. Sawa mwanangu.